Moyo wa kijani. Kulikuwa na kijiji kizuri kando ya msitu mkubwa wa nderemo. Katika kijiji hiki aliishi kijana mdogo aliyeitwa Tumo. Watu wengi walimchukulia kama wa kawaida tu, ila alikuwa na siri kubwa sana ambayo hakuwahi kumwambia mtu yeyote. Tumo alikuwa na uwezo wa ajabu. Angeweza kusikia na kuzungumza na miti. Kila mara alipokuwa akienda msituni kukata kuni au kukusanya matunda, angesikia sauti za miti zikimnong'oneza. Mti mmoja wa mwembe ungeweza kumwambia, "Usipande hapo, kuna wadudu hatari watakula mizizi." Au mkuyu mkubwa ungeweza kumwambia, "Hii mvua ikija italeta mafuriko, jiandae." Lakini Tumo hakuwahi kumwambia mtu, kwa kuwa alijua hawangemwamini. Siku moja usiku alipokuwa amelala, alisikia sauti nzito ikimuita. Tumo, Tumo, njoo kesho msituni kwenye mti mrefu zaidi, nina jambo la kukuambia. Aliamka na kushindwa kulala tena. Alijiuliza, ni mti gani unaweza kuniita kwa namna hii? Na kwa nini? Asubuhi ilipofika, alienda msituni bila kumwambia mama yake. Akatembea akitafuta mti mkubwa zaidi. Mwishowe akasimama mbele ya mti wa mierezi ulioitwa na wenyeji mzee wa kijani. Mti ule uliongea kwa sauti nzito, Tumo, kuna hatari inakuja. Watu kutoka mbali wanakuja kukata msitu huu wote. Wakifanya hivyo, sio tu sisi tutakufa, bali kijiji chenu pia kitapoteza maji, hewa na ulinzi. Tumo akatetemeka. Lakini mimi ni mtoto tu, nitawazuiaje? Aliuliza. Mzee wa kijani akasema, huna budi kutafuta ufunguzi wa mizizi. Ni jiwe la kale lililozikwa chini ya mto. Ukiwa nalo, utaweza kuamuru msitu mzima kujilinda. Tumo aliamua kufuata maagizo. Lakini kufika mtoni hakuwa rahisi. Kulikuwa na maporomoko makali na mamba waliojificha majini. Alipojaribu kuvuka, ghafla mamba mkubwa alijitokeza na kumtazama kwa macho mekundu. Mtu mdogo, kwa nini unavuruga usingizi wangu? Mamba akanguruma. Tumo alihisi moyo wake ukidunda. Alikumbuka sauti ya mti wa mkuyu aliye karibu na mto. Mamba huyo hapendi mwanga, mpe mwanga usafiri wako. Kwa haraka Tumo akatoa kioo kidogo alichopewa na mama yake kwa kumbukumbu ya baba yake. Aliakisi mwanga wa jua usoni mwa mamba. Mamba akapiga kelele na kuzama majini haraka, akamwachia njia. Baada ya kusukumana na mawe na matope, Tumo alipata sanduku dogo la mawe chini ya maji. Alilivuta kwa nguvu na kulifungua. Ndani yake kulikuwa na jiwe lililoangaza kwa rangi ya kijani kibichi, kana kwamba limebeba nguvu za msitu wote. Lakini kabla hajalishika vizuri, akasikia sauti nyingine. Siyo ya mti, bali ya mtu. Hilo jiwe ni langu. Tumo alipogeuka, alimwona mwanaume mrefu mwenye macho ya hila, akiwa ameshikilia upanga. Alionekana kama msafiri, lakini mavazi yake yalikuwa ya kifahari, kana kwamba anatoka mbali. Wewe ni nani? Tumo akauliza kwa sauti ya woga. Mwanaume akacheka. Mimi ndiye nitakayeongoza kukata msitu huu. Na kwa jiwe hilo, hakuna mti wala mtoto atakayeweza kunizuia. Tumo akabaki ameduaa, akijua kwamba ikiwa mtu huyu atalipata jiwe, kijiji chote kitakuwa hatarini. Lakini alipaswa kuamua haraka. Akimbie na jiwe au apigane naye pale pale. Tumo alishika jiwe la kijani kwa nguvu, kana kwamba ndilo pekee lingeokoa maisha yake na msitu mzima. Uso wake ulijaa hofu, lakini pia ujasiri fulani usioelezeka.
Mwanaume yule mwenye macho ya hila alikaza upanga wake, akasongea hatua kwa hatua, na kila alipozidi kukaribia, anga lilianza kutanda mawingu mazito. Huwezi kulinda kitu hicho, wewe ni mtoto mdogo tu, akasema huku akitabasamu kwa dharau. Lakini kabla hajamfikia, ghafla ardhi ilitetemeka. Miti mikubwa jirani ilianza kusogea kana kwamba ina uhai wa wanadamu. Mashina yake yakajikunja na kutengeneza ukuta wa kuzuia yule mgeni. Sauti ya mzee wa kijani ikasikika kutoka mbali. Tumo, shikilia jiwe. Tumia moyo wako kuliamsha. Ni wewe pekee unaweza kuamuru mizizi yetu. Tumo alifumba macho, akaliinua juu ya kichwa chake, na mara jiwe likaanza kutoa mwanga mkali uliopaa juu angani. Lakini kwa mshangao wake, mwanga huo haukumzuia yule mwanaume, badala yake ulianza kumvuta karibu kana kwamba unamkaribisha. Ndiyo nguvu ninazozitaka, mwanaume akapiga kelele, akijaribu kulishika jiwe mikononi mwa Tumo. Tumo alipambana, lakini nguvu za mwanaume huyo zilikuwa kubwa mno. Walivutana na kwa ghafla, jiwe likatoa mlipuko wa mwanga uliowaangusha wote chini. Tumo akajikuta katikati ya ukungu mzito, na sauti nyingi za miti zikaanza kumzunguka. Chagua, Tumo. Tuchague sisi au umwachie adui. Lakini ukikosea, msitu wote utaangamia. Akiwa bado hajajua cha kufanya, ukungu ulipoondoka kidogo, Tumo alimwona mtu huyo tena. Safari hii hakuwa na upanga, bali alikuwa amezama nusu ndani ya mizizi ya miti, akipiga kelele kwa uchungu. Nisaidie! Nisaidie kabla sijamezwa kabisa. Moyo wa Tumo ulijaa mashaka. Alijua kuwa akimwokoa huenda akamsaliti tena baadaye. Lakini akimwacha huenda akawa muuaji wa kwanza katika maisha yake, jambo ambalo hakuwa tayari kulibeba moyoni. Alipokuwa akihangaika kuchagua, jiwe likaanza kung'ara tena, na mara alihisi kana kwamba linamwambia kwa sauti ya siri. Ujasiri wa kweli ni kuchagua mema hata kwa maadui. Lakini kabla hajafanya uamuzi, mizizi ikazidi kumvuta yule mwanaume chini, na macho yake mekundu yakamwangalia Tumo kwa mara ya mwisho, yakisema kwa hila. Hata ukinisaidia, nitakurudia, nitakuchukua. Tumo alibaki akitetemeka, akiwa amesalia na sekunde chache pekee kuamua. Amuokoe adui wake au aache mizizi imzame milele. Tumo alitazama macho ya yule mwanaume yaliyokuwa yakimwangalia kwa ukatili uliochanganyika na hofu. Moyo wake ulikuwa unagonga mbio, jasho likitiririka usoni mwake. Mizizi ya miti ilikuwa tayari imemfunga mwanaume huyo kiunoni, mikononi na hata shingoni, ikimvuta taratibu chini ya ardhi yenye giza lisilo na mwisho. Kijana, usinichezee, yule mwanaume akanguruma, sauti yake ikitetemeka kati ya hofu na kiburi. Tumo akashikilia jiwe la mizizi kwa nguvu, akafunga macho. Alikumbuka maneno ya jiwe, ujasiri wa kweli ni kuchagua mema hata kwa maadui. Kwa pumzi nzito, alinyosha mkono wake juu ya yule mtu. Mwanga wa kijani ukapiga kama radi kutoka kwenye jiwe, ukayagonga yale mashina yaliyokuwa yakimburuza mtu huyo. Mizizi ikatetemeka, ikalegea, kisha ikamwachilia kwa kusita. Mwanaume alianguka chini akiwa hana nguvu, akihema kwa shida. Tumo alimkaribia kwa tahadhari, moyo wake bado ukiwa na mashaka. Sasa umeokolewa, Tumo akasema kwa sauti ya upole lakini thabiti, lakini kumbuka, msitu huu hauwezi kuwa wako, ni wa wote. Ukijaribu tena kuuharibu, hautapata nafasi nyingine. Mwanaume akainua kichwa, macho yake yaking'aa kwa chuki ya ndani, kisha akacheka kwa sauti dhaifu. Wewe ni mjinga mdogo, Tumo.
Umeniacha hai, na hiyo ndiyo kosa lako kubwa zaidi. Kabla Tumo hajajibu, upepo mkali ulivuma ghafla msituni. Jiwe la mizizi lilianza kung'aa kuliko kawaida, na ghafla likapiga mwanga uliofunika anga lote. Tumo akasikia sauti ya mzee wa kijani. Safari yako bado haijaisha, Tumo. Umechagua uhai, na kwa hilo tumekuamini zaidi. Lakini fahamu, yule adui hatapumzika. Atarudi, na mara hii atakuwa na nguvu kubwa kuliko ulivyowahi kuona. Miti yote ikaanza kunong'ona kwa sauti moja, ikilia kwa huzuni na tahadhari. Kuna giza kubwa linakuja, giza ambalo halitaishia msituni pekee, bali litameza kijiji kizima. Tumo akabaki ameduaa, akishikilia jiwe lililokuwa bado linatoa mwanga. Alijua kuwa alipokuwa amemwokoa mtu huyo, hakumwokoa kwa ajili yake tu, bali kwa ajili ya moyo wake mwenyewe. Lakini sasa maneno ya miti yalileta baridi moyoni mwake. Adui hakuwa ameshindwa. Alikuwa ameachiliwa kujiandaa kwa mapambano makubwa yajayo. Na usiku huo aliporudi kijijini, alikuta moto mdogo ukiwaka mbali msituni, kama ishara kwamba mapambano mapya yalikuwa yameanza. Usiku huo kijiji kizima kilishtuka baada ya kuona moto mkubwa ukianza kuenea pembeni mwa msitu. Wazee walikusanyika wakihofia kuwa laana imeshuka. Lakini Tumo alijua chanzo cha janga lile. Mtu yule aliyekuwa amemwokoa adui wa msitu. Asubuhi iliyofuata, moshi mzito ulifunika anga. Kilio cha wanyama kilisikika kutoka msituni, na upepo ulikuwa na harufu ya majivu. Tumo akajua hakuwa na muda tena. Alishika jiwe la mizizi na kwenda katikati ya kijiji. Wazee, kina mama, vijana. Msitu umetuita. Tukiunyamazisha leo, kesho tutakosa maji, hewa na uhai. Adui amewasha moto, lakini tukiungana tutashinda, aliwahimiza. Kwa mara ya kwanza, kijiji kizima kikasimama nyuma yake. Wanaume walichukua ndoo za maji, wanawake walikusanya matawi ya kijani kupiga moto, na watoto wakawa mabingwa wa kubeba maji kutoka mtoni. Tumo akaingia msituni peke yake, akatafuta mahali moto ulikoanzia. Kule alikuta yule mwanaume tena, macho yake yakiwaka kana kwamba moto ulikuwa sehemu ya roho yake. Nilikuonya, Tumo. Nitarudi na kuchukua kila kitu. Msitu huu utakuwa jivu, na nitaondoka na nguvu zako zote. Akapiga kelele na mikono yake ikazalisha miale ya moto. Ardhi ikapasuka, wanyama wakakimbia kwa hofu. Lakini Tumo hakusogea. Aliliweka jiwe juu ya kifua chake, na kwa mara ya kwanza alisikiliza sio tu mti mmoja, bali miti yote kwa pamoja. Sauti za maelfu zikamzunguka. Sisi ni mizizi, sisi ni majani, sisi ni upepo. Tumo, unayeongea nasi, sasa uwe sauti yetu. Mwanga mkali ulitoka kwenye jiwe, ukaenea mizizi yote ya msitu. Miti mikubwa ilinyanyuka, ikainua matawi yake angani, ikatengeneza ukuta wa kijani kuzunguka adui. Moto wake ukazimwa kwa kasi ya ajabu, kana kwamba hewa yenyewe ilimkataa. Mwanaume akajaribu kupigana, lakini mizizi ikamfunga kwa nguvu kuliko mwanzo. Jiwe likatoa sauti. Mara ya kwanza uliokolewa, lakini moyo wako ulijaa giza. Sasa giza lako litarudi kwako. Mizizi ikamvuta polepole, sio ardhini pekee, bali ndani ya mwanga wa kijani uliomfunika. Kilio chake kilipotea kadiri alivyozama, na hatimaye ukimya ukatawala msitu mzima. Tumo alidondoka chini, akihema kwa uchovu. Jiwe likapungua nuru na kubaki kama jiwe la kawaida tena. Mzee wa kijani akasema kwa mara ya mwisho, umeuokoa msitu na kijiji.
Lakini kumbuka, nguvu si mali ya mmoja, bali ni zawadi ya wote. Ulipewa kuilinda na sasa umetimiza. Moshi ukatoweka, moto ukazimika na kijiji kikarudi kuwa salama. Watu wote walimkumbatia Tumo kama shujaa, ingawa yeye alijua kuwa hakuwa peke yake. Alikuwa tu sauti ya misitu iliyopiga kelele kupitia kwake. Miaka mingi baadaye, watu walimkumbuka kama kijana aliyesikia sauti za miti. Na kila alipoketi chini ya kivuli cha mti mkubwa, alihisi sauti ya marafiki wake wakimnong'oneza. Tumo, safari yako haijakoma, lakini sasa tupo nawe daima.